Ni mtu wa taxi. Nafanyanga na Bolt, Uber, Faras na Little up ine. Kwa hiyo siku alirequest na Faras pale South Sea Mo Avenue. Wakati alirequest, niliweza kutoka penye nilikuwa nikakuja kumchukua. Penye alikuwa amesimama alikuwa na mwenzake, walikuwa naongea pale. After nimefika, wakaagana na mwenzake, mwenzake akaingia estate yenye alikuwa amesimama pale nje Alai estate, na nikachukua customer. Tukatoka na customer, immediately after tumetoka, aliweza kuniambia nimpee charger ya type C, acharge simu yake. Nikampea charger, akacharge simu, yeye ako tu kwa simu sababu nadhani alikuwa TikTok. Amekuwa tu kwa simu, atuongei vile, nikaingia Mombasa Road. Nikashika Lusaka Road sababu nilikuwa nampeleka Pangani Heights. Nikateremka na Lusaka Road. Kufikia pale roundabout ya Industrial Area Prison, Enterprise Road pale, ndio niliona Prado ya white inajaribu kuniingia sababu nilikuwa to the left, Prado ya white ilikuwa to the right. Ilijaribu kuniingia. Ile kuniingia nikashindwa kwa vipi, kwani kwa nini inaniingia na mbele yake hakuna gari? Nikapiga brake kidogo. Yeye akarudi tena right, mimi nikaendelea na left. Kidogo tena akaingia, lakini aniingii kabisa, akarudi tena. Like 70 meters from the roundabout ndio hiyo kitu ina happen. Kidogo ndo nilisikia another black Prado ina hoot. Pipi. Ndio nikakanyaga brake kidogo. All of a sudden ile black Prado imekuja mbio, alafu ile ya white haitaki kumuondokea. Kidogo ndo iliondoka, alafu hiyo black ikaniingia lazima pale. Nikasimama, ikaniingia mbele ile black Prado sababu white imesonga kidogo, a black one imeingia. Ile imeingia, mimi nikasimama. Nikazima gari. Kuzima gari sababu gari yangu nikishazima milango inajifungua yenyewe. Waliweza kutoka wanaume tano kwa ile gari, na gari ya Prado ikakuwa bado iko on motion kidogo. Walitoka watano, wanne wakakuja kwa passenger seat, na mmoja akakuja mbele ya saidia kwangu kwa dereva akanishikia gun. Ah, wengine vile walitoka walikuwa wanainua to the west, they had some guns to the west. Sasa vile walikuja hivi, walimchukua ule jamaa nilikuwa nimebeba, haraka wakamuingiza kwa ile Prado yao. Na mmoja akarudi tena akaniambia leta kila kitu yako yote. Wakachukua simu yangu, aeda na earphones na charger, wakachukua wakatoka nazo. Ule mmoja bado amenishikia gun to my side. Ndio sasa baadaye, after huyu amechukua kila kitu yangu kwa gari, waliingia tena kwa gari wakatoka. Waliingia tena wote kwa gari, wakatoka na customer, wakaenda mbele kidogo pale Lusaka Road, wakapiga U-turn, wakarudiana na kamba ya wanarudi na Nyayo. Lakini sasa pale sikujua vile walirudi na U-turn, waliweza kwenda na Enterprise ama walirudi straight na Nyayo. After then, mimi nimekaa pale sababu sijaona kitu kama ile, ikakuwa like niko so panicked. Niliweza kukaa pale kama dakika 10 hivi. Nikatoka, nikaingia Enterprise Road, nikaingia pale prison. Prison nikawaelezea what happened. Wakaniambia niende wapi? Niende Industrial Area Police Station. Nilienda Industrial Area Police Station, nikaripot, nikaandikiwa OB. Hiyo ilikuwa saa tatu na 40 ndo niliweza kuandikiwa OB, nikatoka Industrial Area Police Station. Kutoka nikarudi Lusaka Road, kuna hiyo petrol station inaitwa Rubis, pale ndo niliingia. Kuingia pale nikasema wacha nihakishe ile taa ya gari pale juu, nione kama labda kuna damage yote imekuwa cost sababu alimvuta na nguvu. Kuhakisha taa, ndo nilinotice kuna simu imeanguka kwa passenger seat. Ndo niliweza tena kurudi immediately police station. Nikaelezea afanda, nikamwambia nimepata hii simu pale, sikushika wala nini, nikamwambia hii simu nimepata pale, ndo nimeweza kurudi tena ni report the case. Sasa nikaingia pale, wakapiga picha, wakachukua simu, na mimi wakaniweza kunirelease, nikaenda kwa nyumba. Ndio the following day nikaitwa tena police station, tukaweza kuzunguka na DCI nikiwaonyesha penye nilichukua customer na penye aliabductiwa. Ndio sasa wakaniambia niko free.
kama kuna kitu ingine itahitajika nitapigiwa simu. Hiyo ndio naweza sema. Thank you. Much, bwana lawyer.